Basi ngoma inaanza, dada pamoja na mpenzi wake wanapelekeana moto kinoma unaambiwa. Na huyu dada ana miaka 6 kwenye hii ndoa, lakini hajawahi kabisa kupata mtoto unaambiwa. Na jina lake huyu dada anaitwa Onume. Basi dada yeye pamoja na mpenzi wake anatamani kinoma kupata mtoto unaambiwa, lakini hawa wawili basi kila wakipelekeana moto wapi bado hawapati mtoto. Basi hii leo wakafunga safari mpaka kwa mganga wa kienyeji unaambiwa. Na huyu mganga basi akawa anazungumza na huyu dada Onume, na mganga akamwambia Onume hivi karibuni tu basi Onume atapata mtoto. Sasa mara ghafla Onume pamoja na mpenzi wake wanakuja kurejea hapa nyumbani, wanashangaa tu hapa kwenye geti la nyumba kuna mtoto, huwezi kuamini yuko hapa. Basi Onume pamoja na mme wake wakawa wanashangaa tu unaambiwa, ile wanajiuliza tu huyu mtoto katoka wapi? Lakini kumbuka hawa wawili walienda kwa mganga wa kienyeji. Embu utazame huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti. Na lil name, come on, you little know my name man. Mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na dondosa komenti yako, changia hii topic ya leo. Eti ni uongo gani ambao watu wao wanausema mara kwa mara? Dondosa komenti yako, niambie hapo chini. Ni uongo gani ambao watu wao wanausema mara nyingi zaidi? Ni uongo gani ambao watu wao wanausema mara kwa mara? Dondosa komenti yako hapo chini, na lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti, na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza, yalikuwa ni majira ya usiku. Hapa ndani pana mtu na mpenzi wake. Huyu mshikaji jina lake anaitwa Gere na huyu dada jina lake anaitwa Onume. Basi hao wawili wametoka kwenye mikitu ya kupelekeana moto hadi sio poa unaambiwa. Yaani hapa ndani ilikuwa ni kivumbi leo. Basi ndio hilo wametoka kuamka ile asubuhi 12 na mapema. Na huyu dada Onume basi ile anachekelea tu, manake mikitu ya leo ilikuwa ni mikitu ya dunia nzima. Basi dada kana mwaga mme wake anaenda sebreni kuchukua soda ili akirudi waendelee kuburudika hapa ndani. Basi kweli bibi Onume anaenda sebreni anakamata soda, lakini baadaye anakuja kurejea chumbani, anashangaa mdada wa kazi kaingia hapa chumbani kwa mmewe. Udada Onume yeye anamchukia kinoma udada wa kazi. Basi Onume anamuuliza udada wa kazi, wewe unafanya nini hapa ndani chumbani kwa mme wangu? Embu potea mara moja hapa chumbani. Basi kweli huyu dada wa kazi akawa anaondoka tu, maskini ya Mungu. Basi udada Onume yeye akawa anapata soda na mpenzi wake, huku wanazungumza kwamba wapo kwenye hii ndoa kwa takriban miaka 6 lakini hawajawahi kabisa kupata mtoto. Basi wakawa wanajadili hapa ndani wamtafute moja kati ya mganga wa kienyeji mmoja ambaye atawasaidia wao kupata mtoto. Basi kweli siku ambayo inafuata Onume pamoja na Gari wakawa wanafunga safari, wanakuja kumtembelea moja kati ya rafiki yao wa karibu kinoma, huyu mshikaji. Huyu mshikaji anasema yeye pamoja na mke wake wanamjua mganga wa kweli. Basi huyu mshikaji pamoja na mke wake wakawa wanamwelekeza Onume pamoja na Gere kwamba pana moja kati ya mganga mmoja. Huyo mganga ni noma hatari unaambiwa. Yaani Onume pamoja na mme wake wakienda tu kwa huyo mganga basi wawili lazima wapate mtoto. Na huyu mshikaji basi akasema yuko tayari kabisa kumpeleka Onume pamoja na mmewe. Basi kweli bana, Onume pamoja na mme wake wakawa wanakuja kuletwa hapa ndani kwa huyu mganga. Basi kweli wakawa wanaletwa hapa ndani kwa huyu mganga. Basi unaambiwa huyu mganga yake kuangalia tu anajua umeletwa hapa una shida gani. Basi huyu mganga akawa anamtazama kinoma huyu dada Onume, na baada ya kumtazama basi akawa anamwambia tu kwamba Onume, umekuja hapa una shida kinoma ya kupata mtoto. Sasa Onume, wacha nikwambie, we pamoja na mme wako hivi karibuni tu mtapata mtoto, jitulieni. Basi huyu mganga ni mganga mmoja hivi noma na nusu unaambiwa. Basi Onume pamoja na mpenzi wake Gare ile wakawa wanashangaa tu na wanakamata gari wanakuja kurejea nyumbani, hawaelewi kabisa, lakini mganga kawaambia hawa wawili watapata mtoto hivi karibuni. Basi majira ya usiku wakawa wanarejea nyumbani wanalala. Basi leo mshikaji Gare akawa anaamka ile tayari kabisa kuelekea kazini, na umdada wa kazi akawa anamwambia Gare, unajua mama yako tayari yuko hapa ndani, mama yako amekuja kukusalimia Gare. Basi kweli umshikaji Gare kabla hajaenda kazini akawa anazungumza na mama. Basi mama yake na Gare akawa anamwambia Gare, unajua umejipata kinoma. Gare, we ni bonge moja la tajiri, lakini Gare hauna mtoto kabisa hapa ndani. Sasa kwa nini usipate mjukuu Gare? Manake angalia una bonge moja la mjengo, sasa nani ambaye atarithi ulisi? Basi kweli mama yake na Gare akawa anamsisitiza kinoma Gare hakikisha anapata mtoto. Na baadaye basi bibi Onume naye pia akawa anakuja sebreni anamu
kumwona mama yake na Gare, basi Onume akawa anafurahia kinoma kumwona mama mkwe leo hapa mjengoni. Basi Onume akawa anasalimiana na mama mkwe na baadaye Onume anakuja kurejea upande wa juu. Basi mshikaji Gare yeye akawa anaendelea kuzungumza na mama. Basi na mama yeye akaendelea tu kumsisitiza Gare kwamba Gare, hakikisha mwanangu unapata mtoto ili mtoto aje kurithi hizi mali zako. Basi baadaye mshikaji Gare akawa anapokea simu na mshikaji anakuja kuambia awai kwenye kampuni. Basi kweli mshikaji akawa anaagana na mama, anaenda zake kwenye kampuni. Basi majira ya jioni mshikaji anakuja kurejea hapa nyumbani, anaendelea kupiga stori na mke wake Onume. Kavaibu fulani hivi hapa ndani, hao wanandoa wanapendana kinoma, licha ya kwamba wamekaa kwa takriban miaka 6 na wawili hawana kabisa mtoto. Basi baadaye akawa anakuja mdada wa kazi, anakuja kuwaletea vinywaji, na mdada wa kazi basi akawa na waaga kwamba hivi karibuni tu huyu mdada wa kazi yeye ataondoka hapa mjengoni. Basi Gare pamoja na mke wake Onume wakawa wanashangaa, lakini udada wa kazi akasema hivi karibuni ataondoka. Basi udada wa kazi akawa anakuja mpaka kwa mlinzi, anamwaga kwamba unajua hivi karibuni nitaondoka. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Udada Onume hii leo anakuja kuamka hapa chumbani, basi bibia anakoleana kinoma unaambiwa. Basi bibia Onume akawa anazungumza na mume wake Gare, lakini kama kuna namna hivi bibia Onume hayuko sawa kabisa. Mara ghafla basi udada wa kazi akawa anaingia hapa mjengoni, na udada wa kazi basi ndio anakuja kuaga kwamba hii leo ndio anaondoka hapa mjengoni. Basi bosi Gare yeye akawa anakamata simu yake na anamtumia muamala wa pesa udada kama mshahara wake. Na basi mshikaji Gare anaendelea kumbembeleza kinoma mke wake Onume, manake kama mke wake Onume hii leo hayuko sawa kabisa hapa mjengoni. Udada Onume kama kuna namna anajisi kutapikiana kinoma. Udada basi akawa anajua kabisa hii itakuwa ni mimba, manake mganga alisema watapata mtoto hivi karibuni. Basi ile ndukinduki mtu pamoja na mpenzi wake wakawa wanafunga safari mpaka hospitali kwa daktari. Basi ile wanakuja kufika kwa daktari, huwezi kuamini wanakuja kuambiwa mimba ya bibia Onume imeharibika. Bibia Onume alikuwa anajiona kabisa kama udada ana dalili za ujauzito, lakini baada ya kuja kwa daktari, daktari anawakata vibe kinoma udada Onume ujauzito wake umeharibika. Basi ile kinyonge kinoma unaambiwa. Onume pamoja na mume wake basi wakawa wanafunga safari, wanatoka hapa hospitali. Safari yao inakuja kuwaleta moja kwa moja mpaka hapa nyumbani, lakini wanafika nyumbani mara ghafla wanashangaa hapa getini kuna mtoto tu yuko hapa. Basi ya wawili ile wakawa wanashangaa tu unaambiwa, wanashangaa hapa getini pana mtoto tu. Basi alikuwa ni maswali bila majibu unaambiwa, huyu mtoto katoka wapi sasa? Basi wakawa wanamuita mlinzi kumuuliza, lakini mlinzi anakataa katakata, hataye mwenyewe hahusiki pia. Basi wanachanganyikiwa kinoma hapa ndani, wakawa wanajiuliza maswali bila majibu. Sasa huyu mtoto katokea wapi? Nachoka mimi jamani, baba yenu Kremes Mwandambo, huyu mtoto katokea wapi sasa? Kumbuka hawa wawili walienda kwa mganga wa kienyeji wakatafuta mtoto, na mganga wa kienyeji akasema hawa wawili watapata mtoto hivi karibuni, na watapata kwa njia gani lakini hata hakuambia. Basi hawa wawili wakawa wanajiuliza maswali bila majibu. Basi baadaye ikabidi waite watu wa kitengo cha watoto kwamba kuna mtoto wamemwona hapa ndani, lakini wao hata hawamjui. Na watu wa kitengo cha watoto wakasema hawamjui kabisa huyu mtoto. Na basi hiki kitengo cha watoto wakawa nasema huyu mtoto kwa sababu amemkuta hapa mjengoni, huyu mtoto lazima aachwe endelee kuishi hapa mjengoni, na hiki kitengo kitaenda kumtangaza ambaye kapotelewa na mtoto, na baadaye baada ya mtu kujitokeza basi mtoto atakuja kubebwa hapa mjengoni. Basi hiki kitengo chenyewe kikawa kinaondoka, na Onume pamoja na mume wake wameachiwa huyu mtoto wa mtunze. Basi huwezi kuamini mume wake na Onume humshikaji Gare, humshikaji akawa anashangaa tu, mshikaji hajawahi kabisa kumlea mtoto unaambiwa. Basi wakawa wanasema na huyu mtoto hapa mjengoni, ile kuingia naye mjengoni mara ghafla, huwezi kuamini huyu mtoto kapupu. Huyu dada Onume hajawahi kabisa kuzaa mtoto, na udada Onume hajawahi kabisa kulea mtoto unaambiwa. Basi dada Onume ile akawa anashangaa tu, mtoto kapupu, maskini ya Mungu, pia hata sijui nifanyaje. Na humshikaji Gare naye pia anashangaa tu, manake mshikaji naye hata hajui, hajawahi kabisa kulea mtoto. Oya, hapa ndani ya wawili basi ile wakawa wanatazamana tu. Basi ikabidi wamwite mlinzi. Mlinzi mwenyewe anasema maskini ya Mungu, mimi ndio sijawahi kabisa kulea mtoto. Basi hapa ndani pakawa patamu kinoma unaambiwa. Lakini huyu mshikaji Gare basi baadaye ikabidi amtume mlinzi aende akatafute pampasi ili wambadilisha huyu mtoto. Basi mlinzi kwenye huu mjengo na huyu baba mwenye nyumba Gare pamoja na Onume wote leo wamechanganyikiwa kinoma hapa mjengoni, hata hawajui kabisa wafanyaje. Hili swala ambalo wanaliona limekuwa ni geni kabisa kwao, hajawahi kabisa kulea mtoto. Basi huko upande wa pili ni kwa huyu mama mmoja. Huyu mama yeye ni mshauri wa masuala ya ndoa. Basi kuna binti mmoja alikuwa anamhudumia huyu binti, anasema ndoa yake huko nyumbani imejaa vipengele tu. Basi huyu binti akawa anamuomba huyu mama amsaidie. Na huko upande wa pili kwa Onume pamoja na Gare, basi kweli tayari huyu mlinzi ameshaenda kuleta pampasi. Basi Onume pamoja na mume wake Gare ile wakawa wanashangaa tu, hawajawahi kabisa kumbadilisha mtoto pampasi unaambiwa. Basi hao wawili wakawa wanahangaika tu.
tu, yani hata hawajui atambadilishaje mtoto pampers. Manake hawa wawili wenyewe hawajawahi kabisa kuwa na mtoto na hata hawajawahi kabisa kulea mtoto. Basi Onume pamoja na Gare wakawa wanahangaika kidoma kumbadilisha pampers huyu mtoto, na hata hawajui mtoto katokea wapi. Unaambiwa oya, ilikuwa sio poa. Basi baadaye kweli Onume akafanikisha kumbadilisha huyu mtoto pampers. Basi majira ya usiku mzito yakawa yanaingia. Oya, leo akiwa amelala usiku, unaambiwa hapa ndani ule mtoto analia, yule mtoto analia kilio cha dunia nzima hapa ndani. Basi bibi Onume, huwezi kuamini, bibi Onume kakosa kabisa usingizi, na mshikaji Gare naye pia kakosa usingizi. Huwezi kuamini, hawajui wafanyaje, manake mtoto analia kinoma usiku wa manane hapa ndani, halafu hawawili wanadua tu, basi hata hawajui afanyaje. Basi ikabidi wamwite mlinzi. Mshikaji mlinzi hata naye pia anasema hajui afanyaje na mtoto hapa ndani anaendelea kulia. Basi siku ambayo inafuata ikabidi wamwite udada wa kitengo cha watoto kwamba huyu mtoto hapa ndani analia kinoma, na udada anasema wametangaza kwamba kuna mtoto kapotea, lakini hakuna mtu ambaye kajitokeza kwamba huyu ni mtoto wake, na basi huyu mtoto lazima aendelee kukaa kwenye familia ya Onume pamoja na Gare, manake hakuna ambaye kajitokeza kuja kumchukua huyu mtoto. Basi na huyu dada wa kitengo cha watoto akawa anaondoka, anasema mtoto lazima aendelee kukaa hapa mjengoni. Basi Onume pamoja na mke wake wakawa wanadata kinoma, hata hawajui wafanyaje. Basi wakawa anamuita mama yake na Gare, na mama yake na Gare akawa anasema ndio, unajua mwanangu Gare, mpaka sasa hivi bado hauna mtoto, ni bora hata umlee huyu mtoto ambaye umempata kama zawadi, hata hujui katokea wapi. Basi mama yake na Gare akawa anashauri mshikaji Gare pamoja na Onume wenyewe waendelee tu kumlea huyu mtoto hapa mjengoni licha kwamba hawamjui ni wanani. Basi huwezi kuamini, bibi Onume akawa anachukia kinoma, yani mimi nimlee mtoto ambaye hata sio wa kwangu. Basi bibi Onume akawa anakasirika kinoma, hata ajui afanyaje, manake tayari huyu mtoto ameshaachiwa wamlee wao. Na mama yake na Gare basi akawa anaondoka. Basi Gare pamoja na Onume leo akiwa kwenye gari wanaendelea kujiuliza maswali, sasa tutaendelea kumlea huyu mtoto mpaka lini, na hata hatujui kabisa kwamba huyu mtoto ni wa nani. Basi wakawa wanaendelea kujiuliza haya maswali bila majibu, unaambiwa. Basi dada Onume akawa anamwambia mshikaji Gare kwamba unajua Gare, mimi sitashiriki kabisa kumlea huyu mtoto kwa namna yoyote ile, huu msara utakuwa ni wa kwako Gare. Basi kweli bana. Baadaye mshikaji Gare anakuja kurejea nyumbani. Mshikaji Gare ndio ambaye anahangaika kinoma hapa ndani. Huyu mshikaji ndio anapambana kuandaa kila kitu cha mtoto hapa ndani, na mshikaji maskini ya Mungu huwezi kuamini hata hajui. Huyu mshikaji Gare hata kupika alikuwa hajui. Basi ili anataka kuandaa maziwa ya mtoto, huwezi kuamini mshikaji hata kuwasha moto hajui. Basi mshikaji akawa anawasha gesi, lakini gesi inatoka tu kuwasha moto hajui. Basi akawa anamwita mlinzi. Mlinzi mwenyewe anasema mama yangu, mimi ndio sijawahi kupika tangu nizaliwe. Oya, hapa ndani vilikuwa ni vituko hadi sio poa. Gare anahangaika kupika lakini hajui. Basi baadaye mshikaji Gare akafanikisha kufosi, na baadaye mshikaji akafanikisha kupika. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Leo mshikaji mlinzi basi anashangaa tu kuna huyu dada anakuja hapa mjengoni. Huyu dada anakuja kujitambulisha kama ni dada ambaye kaletwa na wakala, na kazi yake hapa ndani huyu dada itakuwa ni kupika. Huyu dada basi anakuja kujitambulisha kama ni mdada wa kazi hapa mjengoni. Basi kweli mlinzi akawa anamkaribisha huyu dada, manake dada akasema kaitwa na bosi hapa mjengoni na atakuwa ni dada ambaye anahusika na masuala ya upishi hapa mjengoni. Basi kweli huyu dada akawa anasema sebreni, anamkuta Gare pamoja na Onume wanahangaika tu kumtunza huyu mtoto. Basi hawa wawili wakawa wanafosi tu kuhakikisha kwamba wanamtunza huyu mtoto vizuri kinoma. Basi udada wa kasi akawa anapewa majukumu kwamba udada wa kasi kazi yake itakuwa ni kumtunza huyu mtoto hapa ndani na kuhakikisha anashughulikia kazi zote za hapa ndani. Na basi huyu mdada wa kasi akawa anakubali, na ile akawa anakabidhiwa ikichumba kwamba ikichumba ndio mdada wa kazi atakuwa analala hapa ndani. Na basi siku ambayo inafuata tayari huyu mdada wa kazi ameshaanza kazi hapa mjengoni, huwezi kuamini. Basi huyu dada wa kazi akawa anapika umsosi na tayari kabisa anakuja kumkabidhi Gare pamoja na mke wake hapa ndani. Basi mshikaji Gare akawa anafurahia, anasema umsosi ni mzuri kinoma, lakini mke wake Onume kama kuna namna akawa anapata wivu hivi. Basi udada wa kazi huwezi kuamini alikuwa anapambana, huyu dada anafanya kazi vizuri kinoma hapa mjengoni, lakini huyu dada Onume mke wa bosi basi kama kuna namna akawa anaona wivu jinsi ambavyo mdada wa kazi anapambana hapa ndani. Basi udada Onume mke wa Gare akawa anashangaa kwa nini mume wake sasa hivi ana ukaribu kinoma na huyu mdada wa kazi. Basi Gare sasa hivi kila akimwomba mke wake Onume, ile Onume akawa anamnyima tu, na mshikaji Gare sasa hivi kashatengeneza ukaribu mkubwa kinoma na huyu mdada wa kazi. Mdada wa kazi udada anajua kupika, udada ametengeneza ukaribu kinoma na mshikaji Gare, basi ile wanapiga mastori tu. Na basi baadaye mshikaji Gare akawa anamwomba mdada wa kazi amfundishe kupika, manake Gare alikuwa hajui kabisa kupika. Basi kweli huwezi kuamini, kati ya Gare pamoja na huyu mdada wa kazi wakawa wanafundishana kupika, huku bibi Onume yeye maskini ya Mungu hata hajui, kalala tu huku chumbani. Kumbe upande wa pili kwa mume wake Gare wanafundishana kupika pamoja na mdada wa kazi, basi wakiwa huko jikoni wana vibe tu. Na
Dada Onume hajui kalala huku chumbani. Basi ukaribu kati ya Gare pamoja na mdada wa kazi ukaendelea kuwa ni mkubwa kinoma. Leo mshikaji Gare basi kapika chakula kamletea mke wake Onume, manake mke wake Onume alikuwa hajui kabisa kupika. Basi Onume ile akawa anashangaa tu, mbona leo chakula ni kitamu hivi? Basi mshikaji ndio akawa anasema kwamba yule mdada wa kazi kanifundisha kupika, na mimi nimekubali kufundishwa na yule mdada wa kazi ili niwe nakupikia mke wangu. Basi bibi Onume akawa anakasirika kinoma, yani mnafundishana kupika na mdada wa kazi? Mimi nakwambia mume wangu Gare, utajua ujui, yani kumbe mnafundishana kupika na huyu mdada wa kazi. Basi bibi Onume akawa anakasirika kinoma. Onume anahisi ya kwamba labda mshikaji Gare ameshatengeneza mahusiano na huyu mdada wa kazi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Mdada wa kazi yeye anaendelea kumtunza mtoto vizuri kinoma hapa ndani mjengoni, na basi Onume yeye pamoja na mpenzi wake wanaendelea kuishi hapa mjengoni. Basi leo Onume huwezi kuamini kamisi kinoma mme wake na huyu mshikaji Gare. Basi Gare huwezi kuamini katoka kazini kachoka kinoma, na bibi Onume yeye kamisi kinoma mmeo ile usiku akawa anataka tu mchezo, lakini mshikaji ile akawa anagoma, mshikaji kachoka kinoma katoka kazini. Basi dada Onume ile akawa anakasirika, anasema yani unanyima haki yangu ya unyumba, ngoja. Basi Onume yeye akawa anahisi kabisa kwamba huyo mume wake Gare itakuwa katengeneza mahusiano na ule mdada wa kazi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Mshikaji Gare basi leo kampikia chakula kizuri kinoma mke wake, manake sasa hivi Gare anajua kupika. Basi Onume akawa anamuuliza Gare, hiki chakula kapika nani? Basi Gare akawa anasema kapika yeye mwenyewe na kampikia huyu dada mke wake. Basi Onume akawa anaona wivu hivi kwamba Gare itakuwa ameshafundishana kupika na ule mdada wa kazi, yani hao wawili kuna nini kinaendelea? Hao wawili mimi nahisi kuna kitu kinaendelea mpaka wamefundishana kupika chakula kizuri hivi. Basi Onume akawa anasusa chakula na ile Onume anakuja chumbani amekasirika kinoma. Basi mshikaji Gare akawa anambembeleza tu kwamba mke wangu yule mdada wa kazi mimi kanifundisha tu kupika chakula, lakini kati yangu mimi na yeye hakuna kinachoendelea mke wangu. Lakini bibi Onume huwezi kuamini kakasirika kinoma, hataki kabisa mazoea na mume wake Gare, anaamini Gare pamoja na mdada wa kazi kuna kitu kinaendelea kati yao. Basi bibi Onume ile kanuna tu unaambiwa. Basi bibi Onume akawa mkali kinoma kwa mmewe. Onume anakuja kumwambia mume wake Gare, sitaki kabisa kumwona umdada wa kazi hapa ndani, nataka umtimue, manake nyi wawili mmeshatengeneza ukaribu mkubwa mpaka mnafundishana kupika. Basi udada Onume akawa hataki kabisa shobo na mmewe hapa ndani. Na basi siku ambayo inafuata, basi mshikaji Gare akawa anazungumza na umdada wa kazi kwamba atamlipa mshahara wa takribani kama milioni 2 kwa muda ambao kagaa hapa, na basi huyu mdada wa kazi inatakiwa tu aondoke hapa mjengoni. Basi kweli bana, udada wa kazi akawa anashukuru kinoma, manake mshikaji Gare, mshikaji ni tajiri alafu kanyoka kinoma. Udada kakaa hapa ndani kwa muda mfupi tu, lakini huwezi kuamini kalipwa naira milioni 2 kwa kuwa anafanya kazi ya kumtunza huyu mtoto hapa ndani kwa muda mfupi tu. Basi udada wa kazi akawa anaondoka na Gare akawa amebakia hapa ndani, yeye pamoja na Onume tu amebakia wawili hapa mjengoni, kwa sababu na huyu mshikaji mlinzi unaye pia leo ametangaza kuacha kazi. Basi amekamata mfuko wake wa nguo, naye pia anasema anaondoka hapa mjengoni. Hapa ndani sasa hivi amebaki Gare pamoja na huyu mke wake Onume tu na yule mtoto, na mlinzi ndio huyo amekamata mabegi yake anaondoka, anasema hataki kabisa kuendelea kukaa hapa mjengoni. Basi bibi Onume ile akawa anashangaa tu, mlinzi ndio huyo anasema mimi nasepa kimpango wangu, huwezi kuamini. Basi baada ya kubakia Onume pamoja na Gare hapa ndani, sasa hivi Gare pamoja na Onume hapa ndani wanagombana kinoma. Mshikaji Gare yuko busy na kazi, anaelekea zake kazini. Basi udada Onume akawa anapiga makelele kinoma kwamba kazi zote hapa ndani lazima afanye Onume. Basi Onume pamoja na Gare hapa ndani sasa hivi pakawa hakuna kabisa maelewano, manake wamebakia wao tu hapa ndani. Sasa hivi wanashindana kinoma, na mshikaji Gare lazima aende kazini, lakini udada Onume anasema eti Gare abakia hapa mjengoni, lakini Gare anasema lazima aende kazini. Basi baadaye bibi Onume akawa anakasirika kinoma, na bibi Onume basi akawa anafunga safari, anakuja kwa huyu mama mshauri wa mahusiano. Basi bibi Onume akawa anakuja kwa huyu mama, anasema anataka talaka. Onume anataka yeye pamoja na mume wake waachane. Basi huyu mshauri akawa anamuuliza Onume kwa nini Onume anataka waachane. Basi Onume akawa anasema sasa hivi mume wangu yuko busy kinoma na kazi zake, hata anipiki kama zamani. Na basi mshauri akawa anamuelekeza Onume kwamba Onume, kuna kazi ambazo wewe lazima uwajibike kama mama wewe pale ndani. Onume, huwezi kutarajia kwamba mume wako anakupikia kila siku, na huyo mume wako ambaye atakuwa anakufanyia kila kitu anakupikia, mwanaume kama huyo hayupo Onume. Basi huyu daktari anakuja kumshauri Onume lazima ajifunze kumtunza mmewe. Na basi mume wake na Onume ni mshikaji Gare pande hizi. Mshikaji na yeye pia akawa anaelekezwa na mshikaji wake kwamba
wawili wasiachane, ila hawa wawili waendelee kusaidiana majukumu pale ndani. Onume amsaidie majukumu mume wake Gare, na Gare awe anamsaidia mke wake majukumu Onume. Basi kweli baadaye mshikaji Gare akawa anarejea hapa mjengoni, kwa sababu leo mshikaji alikuwa ana kasi. Basi ile kweli mshikaji akawa anamsaidia mkewe kupika, na basi huyu dada Onume naye akawa yupo huko chumbani anaendelea kukupamba vizuri kinoma huko chumbani. Basi hawa wawili sasa hivi hapa ndani wanashirikiana majukumu kati ya Onume pamoja na Gare. Basi Onume pamoja na Gare sasa hivi hawa wawili wanashirikiana kasi, na hawa wawili wanapambana kinoma hapa mjengoni. Unaambiwa Onume pamoja na Gare basi sasa hivi wanapendana kinoma, na hawa wawili wanashirikiana majukumu. Basi ile wanafurahia tu kati ya Onume pamoja na Gare, wakawa wanapeana kisi, na sasa hivi hakuna kugombana tena. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Eti ni uongo gani ambao watu wao wanausema mara kwa mara? Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, ni uongo gani ambao watu wao wanausema mara nyingi zaidi? Ni uongo gani ambao watu wao wanausema mara kwa mara? Dondosha komenti yako hapo chini, na lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti, na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na Lil name, come on, you know Lil my name man. Mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here.